Yeah, so guys, this coronavirus thing, pandemic, has actually made us realize some things. Vitu kama kuvaa mask. Dati. Yeah. Wewe, sahi, hata dream zako za kukua daktari, sisi meanza kuja sasa. Nakwambia, hakuna kitu menefresha kama hii. See my life. Hizi vitu nimekuwa nikiona nazo madaktari. Yeah. Mm-hmm. Kwa mamuvu wakikimbia hivi, wamelalisha mtu hivi. Wana mkimbiza hivi. See me now. You are now a doctor with no education, just training. Na wewe nani? Wewe ulikuwa unataka kwa nini ukiwa shule? Na mimi mask juu kuvaa kabisa haki. Umevaa inside out shule. Mimi hata sijui hii mask, I think. Hey, guy. What to engineering? Usikuze hivi. Like, no, ni kala white. Yangine imekusaidia bro, na ukiongea unatemaga mate ni venye tutakwambia. Na kuanga nimenyesha sana. Hii mask imenisaidia kuongea na huyu msee. Huyu msee ananioshaga. Leo at least akona break. Na pia yeah, mask imetusaidia kujua that you have a bad smell. Bad, inaitwa nini? Bad breath. Bad breath. Ili wambia uya kusoma. Just training, no education. So, yeah, guys can be telling you, your breath smells badly, nini, but unakata. Bro, ikitu. Ikitu, imetuonyesha ukweli, my friend. Unanuka mdomo. Unajifungia hivi na mdomo yako unanuka, unajiua ndani pole pole. Surely. In fact. Inazuia watu kuongea uchafu. Watu wamezoea kuongea uchafu, lakini ni kinga kidogo. Kinga tosha. Najua, mzee anakuambia, unajua unakuwa hata usikii. Unaona inafanya mkosani. Lakini kitu mzuri, saizi sisi na masaje na hapa. Ah, si ndio? Si hata kusaga tu hivi, ananuka hivi. You're Franklin. Zaidi sisi wote ni same. Yeah. Franklin nini, foundry whatever. Mimi kaa nikienda home sister mdogo najua ile vitu. Ananiona nimerudi home hivi anasema, "Kai, Tony siku hizo umekuwa daktari." Mimi, "Yes, nimekupandisha chama." Unaona? Watu mtaani wadogo wanafikiri mimi ni, unaelewa? Yeah. Shida pia atavaa, utamwita daktari pia yeye. Alafu hii kitu pia imetuunganisha kama dunia nzima. Najua mimi nilikuwa dhani hizi vitu zimetengenezewa wazungu, vitu kama hizo, lakini sasa hivi ninapotizama. Yeah, unashika hizi unavaa, una you know. Lakini kids hapa kwa kuvaa usiongee. Unajua kitu ya kwanza wewe ni mkale, unaona vile umeivaa. Hivi ndio unataka kutoboa kabisa uharibu. No, yangu ni white. Sijavaa vibaya. Yenyu ni blue, yangu ni white. So, that's the wakale mliko sawa. Energy.